Na mtazamaji, Kenya imefika kwenye maambukizi ya jamii ya ugonjwa wa mpox, na wizara ya afya imesema huku wahudumu wa afya katika kaunti ya Nakuru wakitishia kugoma kutokana na ukosefu wa mafunzo ya kabiliana na ugonjwa huo. Hata hivyo, wizara ya afya inasema kuwa hakuna visa vya mpox viliripotiwa nchini kwa saa 24 zilizopita, ila Kenya imerekodi visa vitano vya ugonjwa huo kwa jumla. Mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi. Kenya imeandikisha visa vitano vya ugonjwa wa mpox kufikia mchana wa leo. Kati ya watano hao, wawili wamekamilisha matibabu na kurejea nyumbani, huku wagonjwa watatu wakisalia hospitalini. We will probably start having community transmission. We will also start seeing a spike in the number of cases. Katika kaunti ya Nakuru, mgonjwa wa mpox anayesemekana kuwa mume wa mgonjwa wa tano anatarajiwa kuondoka hospitalini hivi karibuni. So the national government through the Ministry of Health has provided us with case definitions for mpox, and we have a protocol for the identification of these cases. We have disseminated all that information to all our healthcare workers. Solidarity for them. Hata hivyo, wauguzi na maafisa wa maabara wametishia mgomo baada ya kuchelewa kwa mishahara yao ya miezi miwili na uhaba wa ujuzi wa kudhibiti ugonjwa wa mpox. We have a problem with shortages in our facilities. You find one nurse managing like 40 to 60 patients. Is that really in order? We have mpox with us. We are looking at laboratory all the time. Everyone else goes to the trainings. We can get infected, but we are not considered. In this financial year 2024-2025, we have ring-fenced each budget for human resource to enable us to recruit new staff, to replace should they leave, to promote and to redesignate. So it's something that we are addressing progressively. Katika muda wa saa 24 zilizopita, watu zaidi ya 17,000 wamekaguliwa katika mipaka yote 26 ya nchi, na kwa jumla watu 687,233 wamekaguliwa. Sampuli 124 zimefanywa ukaguzi, sampuli 110 zikikosa maambukizi na sampuli 4 zikifanywa uchunguzi zaidi. Visa vya mpox vikiripotiwa kaunti za Nairobi, Taita Taveta, Busia, Nakuru na Mombasa. Hospitali hii ya kaunti ndogo ya Bondeni ni mojawapo ya hospitali ambazo zimetengwa na idara ya afya hapa Nakuru ya kuhudumia wagonjwa wa mpox. Wapo visa hivyo vitaendelea kuripotiwa katika kaunti hii, huku kamati ya afya katika baraza la magavana zikitaka serikali za kaunti kujitayarisha vyema kuhusu ugonjwa huu wa mpox. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.